atawale Amen, atawale katika maisha yetu, atawale katika mienendo yetu. Atawale, pole pole, atawale tu, kwa Yesu, atawale. I tell you, even in the Lord, things are sweet. And that is what I know, that even in the Lord here, we find it accommodative even to us youths.
Because we praise him, we dance for him, we do everything well for him, and we just desire to please him more. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. I want to welcome the next team. And I want to ask the present worship to please observe time. Allow me to welcome Eagles team, who is going to take us to another level. Clap unto Jesus as they come to the podium. Big up to Yesu makofi. Amen, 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 amen. Big up makofi kwa Yesu. Shangwe na vigelegele. Hallelujah. Inua mikono hivi juu, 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 juu. Wacha mwenzako high five, high five, high five, high five. Make sure kwamba mtu hajakaa chini jamani. Haya, msongeshe mbele kidogo, msongeshe mbele kidogo, msongeshe mbele kidogo. Aha. Msongeshe mbele kidogo, mbele kidogo, mbele kidogo. Haya, cheza kidogo, cheza kidogo. Inua mikono na piga piga.